up to now I hope hakuna beef kati yenu. Hakuna chochote ambaye iko kandi yangu na Kalonzo. Commander, my friend, beginning today, I commit myself to the Azimio Oka campaign activities. Because when this race to win. Aya, kwani huyu amerudi. Hata pia siamini amerudi Azimio. Watermelon. Yesu! What did you say? Watermelon. Oh my god. Hey god. We Kalonzo sahi wimbo wako ni? One Kenya land. Na ni kama unapenda Raila sana wewe. Sasa hata unacheka nini? Najua vile mimi na ndugu Tinga tumeku. Usinieleze wewe tunakujua hata tutaamka kesho uko UDA. Hiyo mimi sikubali. Efu. Baba. Eh? Huh? Msioka amesema mmetoka mbali sana na yeye. Tumetembea naye kwa muda mrefu zaidi. Ay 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 ay. When I look at you, one would think you are macho. But your brain is like that of a fowl. Na kwa serikali yako utampa cheo gani? Chief Cabinet Secretary. Hiyo ni kama waziri mkuu. Inabeba mimi nilikuwa. Tumekubaliana na yeye ataendelea na hiyo kazi. Na kazi nyingine ya waziri. Hata ndugu Gideon Moi atakuwa ndani ya serikali yetu Azimio. Up to now I hope hakuna beef kati yenu. Hakuna chochote ambaye iko kandi yangu na Kalonzo. Ha ha ha.